Kumbe mnajua hiyo? Kabisa. Mimi nina furaha kuwa hapa siku ya leo nikiandamana na Rais wa Jamhuri ya Kenya Raila Odinga. Ndio. Lakini kwanza nataka niwashukuru wale viongozi kutoka hapa pwani. Mimi nikiwa deputy party leader wa ODM, viongozi wa hapa kutoka pwani wamesimama na chama kabisa. Hasa huyu mama Mishi Mbogo. Huyu mama tangu aingie bunge amefanya kazi mzuri huyu mama. Mumushikilie kabisa. Ameshikilia chama hapa. Chama cha ODM na Azimio kwa jumla. Si ndio? Pili na gavana wangu jameni. Huyu gavana wangu karibu gavana wangu. Huyu pia nimemjua akiwa mbunge wa hapa. Sasa yeye ni gavana. Na yeye najua atafanya kazi vizuri vile gavana ule aliondoka bwana Joho alifanya kazi. Si ndio? Bas, mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea kwa hizi mikutano zote ambazo tumetembea karibu miezi miwili iliyopita. Nina furaha nimepata wananchi watulivu kabisa. Na mimi ningeomba muendelee kuwa watulivu hata kufanya maandamano tarehe 20. Tufanye maandamano hayo kwa mambo ya imani kabisa. Nyinyi nataka nimwambie yale mambo matatu ambapo baba amesema ambayo imetuleta hapa. Hiyo ni shida ya kila mtu katika Kenya hii. Ni kama nyinyi hamuwezi kutoka kwa wingi kwa sababu hiyo ni mamlaka yenu. Ruto anataka awe president milele na milele paka akufe. Mnakubali Ruto akuwe president milele na milele? Ndio, kwa sababu yeye mwenyewe ameunda tume la IBC ambazo zitachakua wale commissioners. Sasa tutakuwa na chapkati saba ambao wataangalia maslahi ya Ruto peke yake kuwa rais 27 tena kuendelea kuwa rais milele na milele paka kufe. Mnakubali hiyo? Na hizi tabu zote ambazo mnazo ni wale wale wamekataa Ruto cannot be live frozen. Mungu awabariki. Asante. Asante, wacha tulete Profesa Wajakoya.